Watu wangu, nimefanya ka experiment kidogo tu kakujaribu kudiscover kama the world na the church zinafaa kumix ikikam kwa story za mziki. Nime create collab ine mtu wangu za power kulingana na imagination yangu, na nikipenda wewe maze uretizo collab kama zinaweza ama haziwezi. Collab number 1, Octopizzo na Eunice Njeri. Yes? No? Okay. Collab number 2. Avril na Solomon Mkubwa. Wa dunia mimi si kama urafiki wangu na sweet Yesu. Rafiki yangu kifaleo sisi na jamaa lako, upendo wetu mwisho ni makaburini. No? Okay. Collab number 3, Meja na Esther Wahome. Aina noma. Collab ya mwisho mtu yangu, Nonini na Henry Mutuku. Amnioni Nairobi tena nikienda kucheki movie. Ya manzi mpoa javaini ndani ya jacuzzi. Ataka ni Julia Roberts. Nataka Nairobi uli anaugaga na hiyo hiyo Roberts. Msapele size yake ameshisha kiplani. Usoni mwaterele aneza kumalizia ganji. Hakuona kwa kichwa yake amekenjia za sasini. Na kaka ina kwa mfukwa na ingiza profit ya msini. Hekima mdomoni na uzuri wake wasamba za hotu. Heshima wake ni kusingi, aki ipeana apewa kwa wingi. Kusu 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 wingu na ubibu jama yake mwenye ndo wake. Kusu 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 verdict yako mtu yangu at Freddy Buda Boss, take it, take yangu ni raisi. I think kuna vitu mazezi ko invisible kawa ili na maji hapo. Sawa us